Hey, by there, by there. You don't have my banana. Kushika, Kushika. Tira kama mama yeye anaanza kwa uwanja wa very power. Pia tu kizungu wewe ziona mpenzi wangu. Yeye ananga pa mtu atachukua. Mariga kaji. Mariga kaji. Injari bwana. Oi. Kwanza ndio na kampuni yako. I'm going to go to the hospital.